kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huko unasali unababaika manake. Sasa ama leo mtu gani yule Hafiz Shamsuddin Ad-Dimishqi akanena la in kana hadha kafiran jaa dhammuhu, katika kukieleza kisa kama hiki, la in kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fi jahili mukhallada ata annahu fi kulli lithnain daiman yukhaffaf anhu bis-sururi li ahmada fama dhannu bil 'abd alladhi dha'a 'umruhu li ahmada masruran wa mata muwahhida. Ikiwa kafir alipo bishara, ana bishara kwamba alifurahika na mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila Jumatatu akafundishwa adhabu, vipi muislamu ambaye kwamba si kafir na alikufa umri wake wote uko kwa mtume alaihi salatu wasalam? Hoja ya tatu ni kwamba mtume mwenyewe alaihi salatu wasalam, katika hadithi iliyopokewa na Qatada, ikapokewa na al-Imam Muslim katika sahihihi, katika kitabu Siyam, mtume alaihi salatu wasalam alikuwa akifunga kila Jumatatu, na alipoulizwa akasema mtume, yawmun wulidtu fihi, ni siku ambayo kwamba mimi nimezaliwa. Sababu ya kufunga ni kwamba afurahika mtume na siku alozaliwa. Sasa ikiwa tatizo kwamba kusherehekea Maulidi ni kufunga, basi tuambiwe kwamba katika siku za Maulidi tufunge, ndio itakuwa yafaa kusherehekea Maulidi. Kwa ikiwa mtume alayhi salatu wasalam alifunga kwa sababu asherehekea yawmun wulida fihi, atufundisha mtume kwamba na sisi tufanye kitu ambacho chafaa kusherehekea yawmun wulida fihi. Qur'ani yatuambia tufurahike na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yatuambia kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Fadla ya Mwenyezi Mungu na rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo Uislamu na wafurahike. Rahma ni mtume hapa alayhi salatu wasalam, kwa sababu aya nyingine inatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani inatuambia falyafrahu, haikututulia kaidi kwamba tufurahike kinamna gani. Kila sampuli ya furaha yaweza kwamba ni furaha katika mazazi ya mtume alayhi salatu wasalam, bora zile furaha zile zitatukuana na kitabu Allahi wa sunnati nabihi alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyotufundisha kwamba tuzingatie mazingara. Wakati mtume alipotoka Maka kwenda Madina, alikwenda kuona Mayahudi washerehekea kuokolewa Nabii Allah Musa. Akawauliza Mayahudi, mwasherehekea kitu gani? Mayahudi akamwambia, sisi tusherehekea kwa sababu leo ni siku ambayo Musa aliyokolewa Firaun aliangamizwa akakolewa na Allah Musa. Mtume akamwambia, na mimi nitafunga Ashura. Sasa ikiwa mtume afuata kitu kinachofanywa na Mayahudi, na Mayahudi hawa tuambiwa la tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, ikiwa mtume alikubali zitu zinazofanywa na Mayahudi naye akafanya, kwa nini kitu kilofanywa na mtume sisi Waislamu hatuwezi tukakifanya? Na tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jibril ndiye alitufundisha tusherehekee mazazi. Wakati mtume alayhi salatu wasalam amekwenda Miraj, Jibril alimwambia mtume, swali huna. Mtume akamuuliza, kwa sababu gani ni swali hapa? Akamwambia, haifu ulida Isa alayhi salam, hapa ni mahala Baitul Lahmi alipozaliwa Isa. Kwa hivyo mtume akaswali mahala alipozaliwa Isa kwa sababu amezaliwa. Kwa hivyo sampuli falyafrahu
haikukaidia kwamba iwe ni sampuli kadha, madamu furaha ile itakuwa ni kusherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndani ya Maulid tuambiwa tumsalie Mtume alayhi salatu wasalam, na Qur'ani atuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Hadithi nyingine ya kumsalia Mtume, wakati Mtume huko kwenye msikiti wake wa Madina amepanda kwenye mimbar, na Jibril amwambia Mtume nena amin, Mtume akanena amin. Hadithi maarufu, aliposhuka masahaba wakamuuliza Rasulullah, umesema amin sehemu tatu na husemi siku zote. Mtume akawaambia Jibril aliniambia wakati nilipopanda kipando cha kwanza, aliniambia ba'uda man dhukirta indahu falam yusalli alayk, uko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu mwenye kutajwa wewe Mtume na asiseme Allahumma salli wa sallim alayk. Dua ya omba na Jibril, amina yapokewa na Mtume ndani ya msikiti wa Mtume juu ya mimbari ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ikiwa ndani ya sala, ndani ya maulid kupatikanwa as-salatu ala nabi, na Qur'ani na hadithi za tuambia tumswalie Mtume alayhi salatu wasalam. Sisi tuambishwa tumfuate Mtume, hoja yetu ya saba, tuambishwa tumfuate Mtume kwa sababu Qur'ani atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na kumfuata Mtume tabaan tukubali, si lazima iwe ni maulid. Lakini tukariri na maulidi ya taharibu kitu gani? Ikiwa sampuli ya maulidi ni haya tuwe ya sema, imetukuzwa siku ya juma, kwa sababu moja katika iloifanya siku ya juma iwe ni tukufu, yawmu khuliqa fihi Adam, ni siku alizaliwa Adam, yawmu juma. Na mitini wengi imekuja katika hadithi kwamba alizaliwa siku ya juma katika utukufu wa siku ya juma. Hatusemi siku ya juma utukufu wake wote ni kwa sababu amezaliwa Adam, lakini moja katika mazaya ya juma ulida fihi Adam. Je, Jumatatu ambayo kwamba alizaliwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba tukumbuke, amwambia Mtume wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak, twakupa habari za mitume ili moyo wako upate kutulia. Mtume hana haja kutuzwa moyo wake, kwa sababu mtume ni mtume, lakini upate kuzidishwa kuthubutishwa moyo wake. Je, sisi kwa Mtume Muhammad tuna haja ngapi ya kuthubutishwa nyoyo zetu wakati tukimtaya Mtume alayhi salatu wasalam? Ikiwa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak, sisi tuna haja nyoyo zetu zithubutu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Ikiwa si wanazuoni wote wamekubali kwamba kuna bid'a sampuli mbalimbali, kuna bid'a wajib, lazima iwe ni bid'a, kama kurudishwa ahli zaykh, watu ambao kwamba hawataki Uislamu, watu ambao kwamba mani'u zakati, murtadi, hata wakatofautiana baina Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar kwamba utawapiga watu ambao wasema la ilaha illa Allah, ilikuwa ni bid'a, ni kitu hakikutokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini ilikuwa ni wajibu ya bid'a, lazima warudishwe mani'u zakati na murtadi. Kuna wajiba kama kufundisha na hao ni bid'a, haikuwepo wakati wa Mtume, watu hawakusoma na hao, lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib pamoja na Abu al-Aswad ad-Du'ali walipoona kwamba ni dharura watu wasome elimu ya nahau wakaisoma. Kuna bid'a ambayo kwamba ni sunna, kama kujengwa madrasa, kujengwa rubab, kujengwa manabir, minara, mimbari. Bali tukichukulia kwamba kila bid'a mwalala, misikiti wakati wa Mtume ilikuwa haina mihrabu, ilikuwa ni murabba, mgeni akiingia haelewi kibla kiko wapi, basi kwa nini na sisi hatuiondoe ile mihrabu kwa sababu kullu bid'atin dalala? Lakini tuona ni dharura kwa sababu ya wakati na namna mambo yanavyokwenda. Kuna karaha bid'a kama kuipamba misikiti, mapambo yakazidi
yakatoka kwenye kiasi. Kuna mubaha bid'a, kama mtu kuifanua kwenye mavazi na chakula na majengo. Kuna bid'a ambayo kwamba ni haramu, na ndio hiyo kullu bid'atin dalala, na yani ile ambayo haitukuani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitukuani na Qur'ani. Na tukisema kwamba kullu bid'atin dalala, tukivua kitu, basi haya yalipatikana wakati wa masahaba. Sayyidina Umar ibn Khattab wakati alipokuwa ataka kuikusanya Qur'ani baina yeye na Sayyidina Abu Bakar, alipomwendea Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar alimwambia anaf'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah, tufanye kitu ambacho hakikufanywa na Mtume. Sayyidina Umar akamwambia lakini pana kheri, akamrudia tena mara pili mpaka Sayyidina Abu Bakar akakubali. Wakamwendea Zaid bin Thabit wakamwambia ikusanye Qur'ani. Zaid bin Thabit akamwambia wallahi lau mwanipa kazi nyingine, lau mwanambia niondoke bali lao suji nilipeke Badri, kwangu ni sahali kama kuikusanya Qur'ani. Tena hata fa'alani ma lam yaf'alhu Rasulullah, mutafanya kitu ambacho kwamba Mtume hakukifanya. Sayyidina Umar akamwambia wallahi inna dhalika khair, pana khairi ndani yake. Mpaka Zaid bin Thabit akakubali kwamba yafaa kukusanywa Qur'ani. Na mangapi na mangapi tukipiga mifano ambayo yafaa yafanyike. Tukichukua kwamba kullu bid'atin dalala, tuko kwenye holi. Holi ambayo kwamba ilikuwa pia hakuna wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Wakati wa Mtume kulikuwa hakuna zote tunaziona, lakini kwa sababu ni dharura zazidisha dini. Salatu tarawih, na mangapi ambayo kwamba kila mmoja yamjia kwenye akili kwamba mambo ikiwa yaonekana ni dharura hufanywa, haizingatii kwamba hili alikufanya wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Nataraji sikutoa dalili ya shekhe wala ya imamu kwamba kwafaa kusoma maulidi, niko kwenye Qur'ani na kitabullahi, niko kwenye Qur'ani wa sunnatu rasulihi alayhi salatu wasalam. Lakini ikihitajika kwamba tufaa tujadili akwali na ulamai katika mauli, basi tunazo akwali kadha wa kadha, tunao ulamai kadha wa kadha ambao wametunga kuhusu mauli. Mmoja ni Hafidh Muhammad bin Abi Bakar ad-Dimishqi, alokufa alozaliwa mwaka 777. Hafidh Abdurrahim bin Husein al-Imamu al-Kabir Abu al-Fadl Zainuddin, hawa wote ni wanazuoni ambao wameandika kuhusu mauli, wamejawizisha mauli. Kwa hivyo na wengine na wengine ambao itatosha kutupa mwangaza na kufahamu kwamba kitu kama hiki chafaa katika Uislamu. Kwa hivyo mwisho kumalizia mada yangu, tuwaambie ndugu zetu Ansari Sunna, ikiwa hizi hujja wameziona ni hujja, na insha Allahu taala wataziona ni hujja, basi watusamehe kwa kitu ambacho kwamba kina dalili na kina wajihi, na kusiwe na mvutano ikiwa mwenyewe mtu aona kwamba bado hazijawa ni hujja, kwa sababu kitu kingine chafanywa ikiwa ni maslaha bila ya hujja. Kifa hiki ambacho kwamba kina hujja na dalili, na dalili tumezitoa kwenye Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na yakini kwamba haitokuwa ndio suluhisho kwa hii muhadhara wa mada yangu, kwamba maulidi ni kitu chaonekana ni dharura. Kila mmoja atakuwa na maoni yake na kila mmoja atakuwa na dalili zake, lakini tutaraji insha Allah taala dalili kama hizi ikiwa hazikufaulu zote, basi kumi katika hizo lazima zitafaulu. Na ikiwa hazifaulu kumi, hazina dharura ifaulu kumi, moja tu yatutosha kwamba ni dalili ya kuweka hadhara kama hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mpaka hapa nimekomea mada yangu, na tataraji insha Allah taala Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la tu'akhirna in nasina aw akhtana, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بن محمد بن عبد بدوي تمسكيا
Na mimi kweli sasa sitofanya briefing nyingi. Sasa sitofanya hivyo kwa sababu ya kujali sana wakati na kama tunavyoelewa, lakini kwa mukhtasari sana, kwanza ameanza kwa aya rabbi shrah li sadri, kisha hadhara yake imekuwa ni haula al-ihtifal بمولد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أكولي زمني مولد أكسم مولد مزاز يمتون صلى الله عليه وآله وسلم أكسم هراك بريفين جانجو أكسم كتبين كنتو كتبك كمولد أكسم قوانزا نبتكان كسوم القرآن موانزو مولد كتو أمباتو حكونا شاكا قو إسلام ووتي كسو كسوم القرآن بيلا سما كنا سولي ومتون صلى الله عليه وآله وسلم kitu ambacho hakihitaji dalili ya Qur'ani wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yatatu sema tunamtaja Mtume, tunataja mwenendo wa Mtume na Qur'ani imetufundisha juu ya hivyo. Akaleta aya mbalimbali, akazisoma aya hizo, sina haja kuzitaja mimi sasa. Asema mambo yote haya yanaonyesha kwamba tufanye hadhara ya Maulidi. Asema na katika Maulidi kunapatikana kutajwa habari ya watu wema. Asema na Qur'ani imetujulisha hivyo. Akatoa dalili ya aya inayosema innahum fityatun amanu rabbihim wa zidnahum huda, akatoa nyingine wa kursi kitabi Maryam na nyingine, kisha akatoa kwamba kuwataja watu wema ni kuzuri sana. Alitoa hadithi ya Bukhari na Muslim pindi alipojifakhiri bi Aisha mbele ya bi Khadija, hadithi inayoelewa wote ni wanaojua hapa. Kisha akataja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana watu wema, alitaja habari ya Abubakari, Umar, Uthman na Ali wa. Asema katika Maulidi kunapatikana shiri, na hiyo ni kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Katika Maulidi kunapatikana kuamrishana mema, katika Maulidi kunapatikana kukatazana mabaya. Asema shiri imejuzu kwa sababu Hassan bin Thabiti yeye aliimba shiri ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kukaonekana ghadhabu katika uso wa Saidna Umar, akasema niacha nimeimba la yuko bora zaidi yako yeye na hakunikataza. Vile vile akatoa habari ya Ka'b bin Zuhair, bila shaka mnamuelewa. Akatoa katika kasida yake ambayo ni maarufu sana, bana su'ad fa qalbi al-yawm matbulun mutajammun israha lam yufta makbulu wa ma su'ad ghadat al-bayn izrahalu illa aghanna ghadid al-tarf makhulu haifa muqbilan paka akenda akasema muhannadun min suyufillahi maslun wa basnayo. Na katika Maulidi amesema vile vile kuna zikra, kuna mawaidha. Akasema kwa sababu Qur'ani imetaja zikra, kwa sababu Mwenyezi anasema fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Asema katika Maulidi vile vile kuna dua, na Qur'ani imetueleza tuombeane rabbana filana ila. Na katika dua vile vile akatajia dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Taif kule akapata matatizo, ile kashku maafa kuwati wa kila tahilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbul mustadafi ila. Asema vile vile kutatokea masala mengi katika Maulidi. Ni jambo hili limepatikana? Je, maswahaba walikusanyika kwa ajili ya Maulidi? Kuna hadithi vile vile itakuja man ahdatha fi amrina, asema akaeleza mwenyewe vile vile akatoa mansan na jinsi jamaa wengine wanavyofasiri na wengine wanasema. Hukumu ya hadithi ni maarufu vile ilivyokuja, mnaelewa wanavyoni. Akauliza, je, Mtume ana sunna hasana na sunna sayyi'a? Akasema vile vile kufurahikia mtu siku ya kuzaliwa ni kitu kizuri, kwa sababu Qur'ani imekuja wasalamu alayya yawma amutu. Akataja kisa cha Abi Lahab kwamba kiko katika Fathul Bari, akataja mambo ya mustalahul hadithi, akataja aya kisha bifadlillahi wa birahmati, rehma hapa ni aliyekusudiwa ni Nabii Muhammad, na akatoa dalili ya aya kwamba wa ma'arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Asema falyafrahu man yafrahu, hakukaidi hapa kwa sababu Mtume aliswali pale ambapo alipozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kisha akatoa wa kulla naqsu alayhi, kama mengi yamepita. Kisha mwisho, asio mwisho kabisa, ameeleza kullu bid'atin dhalala, akeleza kwamba kuna kullu hivi, kullu inakuwa hivi, kama
pengine watu wa mantiki wanavyosema walkullu hukmunaha ala almajmu'i kakulli zaka laysa dha wuqu'i, kitu kama hicho, japo kwa mwenyewe hakukitaja, tumefanyana tu. Basi mradi amethibitisha mkadhiri wetu maneno kama hayo, kwa hivyo hapo ndipo alipoishilia kwa muktasari sana, na nimesema sitofanya briefing sana haswa kwa watakaoku. Tumeshaona mikono ya wachangiaji. Dakika zilizoko ni 15. Dakika zilizoko nini? Kwa hivyo nataka wachangiaji walionyanyua mikono, tumesema tutaendelea, hakuna makundi, lakini watoaji wana au sivyo? Kwa hivyo ni wale wakinyanyua mikono, basi wasameheane, waone fulani sensitive zaidi kuliko fulani. Kwa hivyo tumeona mkono wa al-ustadh Muhammad Sharifu, na tumeona mkono wa al-ustadh Ahmad Muhammad Musallam, na kwa bahati nzuri wote wamekaa viti jirani. Kwa hivyo wenyewe waafikiane nani na nini, au sivyo? إخواني المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر سانا كونا كم بمدهي إمتشانجيوة نمونير أفعاي كي تشانجيا مدهي كما أمبا بكم بمدهي إمتشانجيوة نمونير أفعاي كي زنغمزة مدهي. الأخ شيخ بحساني في مظنجوة كلكوتو كجنهيلو ndiye mzungumzaji mzuri wa mada hii, kwa sababu ndiye mtu wa maulidi, maulidi yako kwao makubwa. Kwa hivyo yakizungumzwa na yeye huwa yamezungumzwa na mwenyewe. Na alhamdulillah amezungumza kiwa na chuoni, hakuyazungumza kishaghla baghla, ameyazungumza yanavyofaa kuzungumzwa kwa adabu na heshima na undugu. Yatosha kwamba ameyazungumza kwa adabu na heshima na undugu, kule kwamba alianza maneno yake kwa kusema, ndugu zangu, hili jambo la maulidi tunalipatia maneno ya kuliunga mkono kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusameheni, kwa sababu kuna yanayoturuhusu humo, alivyoona yeye kwamba tuna yenye kuturuhusu. Ingawa mimi naona hakuna yenye kuturuhusu, lakini vile alivyolipresent yeye present kwa kutiomba tuliohudhuria hapa, hata sisi wenye kumpinga tuwasamehe, kwa sababu wana kama vipengele au wana kama yenye kuwaruhusu kufanya hivyo. Sasa kwa hili ningependa kumwambia ndugu yangu huyu kwamba ikiwa pana dalili ya Qur'ani na hadithi zenye kusapoti jambo hili, hukuwa na haja ya kuomba msamaha ili tukusamehe ufanye. Kama kwamba wewe mwenyewe una kiki rohoni kwamba na kutofanya kweli nako pia, lakini tusameheni tufanye. Ah, sina na hakuna kucheka bwana. Wewe ngoja kidogo msamaha. Wala. Kwa sababu nishindi tukoza. Pointi ya kwanza aliyoisema yenye kusapoti jambo hili la maulidi ni kwamba mambo yote yenye kufaa na yenye kuruhusiwa na sharia ndiyo tu yale yapatikanayo katika maulidi. Sitaki kwenda kutaja kifungu kimoja kimoja kwenye juncture hii, nataka kutaja tu ya kwamba sivyo katika maulidi haswa, hata yale ambayo kwamba yasomwa riyadhu alamu, hakuna yale tu yanayofaa kuwa. Na huko ndiko kufaa kwa kuondolewa yasiyofaa kuwa. Wasomi ambao kwamba mumesoma habari za dini nyingine na ambao kwamba mumeusoma Uislamu, mtakumbuka kwamba katika huu ulimwengu kuna kitu huitwa wahdatul wujudi, kwa Kiingereza pantheism. Na maana ya wahdatul wujudi au pantheism ni kunena jambo ambalo kwamba lina maana ya kumwita mtu kuitakidi kwenye kwamba vitu vyote ni Mungu na Mungu ni vitu vyote. Madhehebu haya ni ya Kihindopi, wabaniani fulani wana itikadi hii ya pantheism ya kwamba vitu vyote ni Brahma, na Brahma ndiyo vyote.
Na hii ni itikadi mbaya, kwa sababu itikadi ya kisawasawa ni kwamba kuna khalik, kuna na khalki, kuna muumbaji, kuna na viumbe. Hakuna kwamba muumbaji ni viumbe vyote, na viumbe vyote ni muumbaji. Makosa katika dini ya Kiislamu kusema kwamba muumbaji ni vitu vyote na vitu vyote muumbaji. Na katika maulidi ambayo yako Riyadha, liko neno katika kitabu kinachosomwa kila siku kinachoitwa Sumtud Duran, maneno marefu ya hadithi yaliyosingiziwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Kitabu kinasema wa an Jabir ibn Abdullah al-Ansari, watu wanapiga kelele radhiyallahu anhu kwa kuitikia. Kala Jabir alisema, akimuuliza Mtume, bi abi wa ummi, na kuomba kwa jina la babangu na mamangu, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya, nieleza awe Mtume jambo la kwanza ambacho, kitu cha kwanza ambacho kwamba alichokiumba Mungu nini. Mtume akamwambia, kala Mtume akasema, ya Jabir, ewe Jabir, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu khalaqa, ameumba, kabla la ashiyai, kabla hajaumba vitu vyovyote, nura nabiika, ameumba nuru ya mtume wako, min nuri hii, kutokamana na nuru yake yeye Mungu. Mungu ameumba mtume kwa nuru yake yeye Mungu. Kwa hivyo tunavyofahamu sisi ni kwamba kipande cha nuru ya Mungu ndio maadili iliyomuumba mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni makosa kabisa, ninayaona hivi mwenyewe. Kisha asema, fanuru hadha alhabibi, hii nuru ya mtume, awalu makhluqi, ndicho kiumbe cha kwanza baraza fil alam, kilichojitokeza ulimwenguni. Na kutokamana na nuru hiyo, tafarra alwujudu, ulimwengu umetoa vichagaa, vitanzu, branches, khalqan baada khalqin, viumbe baada ya viumbe, fima taqadama wama fima taakhara fima hadatha wama taqadama, katika viumbe vya sasa na vilivyotangulia. Kwa hivyo kwenye silsila ya hadithi hii ambayo kwamba si hadithi, ni hadithi dhaifu, ni hadithi haiwezi kuswihi, Jabir amethibitishiwa na mtume kwamba yeye mtume kaumba na nuru. Nuru hii ni nuru ya Mungu. Kisha nuru hii ndio nuru iliyoviumba viumbe vyote. Na hii si itikadi yetu sisi Waislamu. First of all, kwanza kabla ya chochote, itikadi ya Kikristo. Kuifananisha itikadi hii na ya Kikristo, na angalie John chapter 1:1-1:2-3 pa tuendelee. Asome John wanasema nini kuhusu maumbile ya ulimwengu. Injili hiyo chapter hiyo inasema, hapo mwanzo kulikuwa kwa Mungu, naye kulikuwa kwa neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno ni Mungu. Kupitia kwake, kwa kwalo neno, hawasemi kwalo, mimi naogopa kule kusa nakosa, kwa kwalo mimi natoka angu kujibu chini kusa nakosa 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 kwa kapiliana kusema nalo neno. Wenyewe Kristo asema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, nalo neno hivi hivi neno lisipatakuwa ni kuni sayakuni lipatakuwa ni yere ulika, wasema nalo neno. Kisa hili akisema nalo neno, wasema nalo neno, lakini wana sema nalo neno lipatakuwa ni hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, nalo neno alikuwa hapo kwa Mungu. Kupitia kwa yeye neno vitu vyote viliumbwa, lau kama si yeye neno hakuna chochote kilichoumbwa. Sasa sisi tunaona hapana, haiwezekani iwe kupitia kwa hicho vitu vyote tunyang'anyeni mstahili kumtumikia Muhammad. Tukasema hadithi ya Jabir Allah khalaqa qabla ilmi wa qabla, na hii Biblia na hii ni kitabu ya tanzia ilmi, ni kitabu la sana katika Islam. Katika injili vile John ya Yohana kuna kipande cha maneno, mtu fulani alimuuliza Isa, nafikiri Yohana 14:9, mtu mmoja alimuuliza Isa, akamwambia Isa, hebu tuambie huo Mungu wako utuonyeshe yupi, tumuone huyo babako. Isa akasemaje?
akasema mwenye kuniona mimi nimeshamuona Mungu, nimeshamuona babangu. Twapata mashairi haya ya sifa ya kuwataja watu wema, twayapata mashairi haya ya sifa ya kuwataja watu wema ambayo kwamba yafanana na maneno. Kuna mmoja asema ana man ahwa wa man ahwa ana, نحن روحاني قد حللنا بدنا فإذا رأيته رأيتني وإذا أبصرتني أبصرتنا. أنا من أهوى مني هيو نايم تيندا يعني مو نحن روحاني حللنا بدنا سيسندو مبيني تمشيكويا كتك مويل موجة فإذا رأيته كمونا يهي رأيتني ديو مني ونميني وإذا أبصرتني نأتي نمين ديو أبصرتنا ونأتي نمين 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 هيني أجيبوا قوامبا كتك موليدي هكو باتكاني إسيبوا قوة نا سيكوتوا هوجيا كتوكا بايبون كتوكا كتك إنجيز نتوى سما تزنغو من القرآن لا نجيبوا نينو للو سما نسما هكونا كتك موليدي جامبو أمبالو قوامبا لخاليف شريع هيلو ليكو تينا كتك موليدي أمبالو قوامبا مكوبا na maulidi ya watu wayajuwao, maulidi kushinda watu wote. Habari ya kusoma Qur'ani amejibu mwenyewe ya kwamba sitasoma Qur'ani tuambiwa kwamba je Qur'ani haipatikani sipokuwa katika maulidi, basi hilo mwenyewe aliona wewe. Habari ya kuswalia mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa tutajibiwa kwamba je hakuna kuswalia mtume enda katika maulidi, hilo waliona wewe mwenyewe. Habari ya kutaja kisa cha mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo kwamba hayasimami. Hivi sisi nyaka zote tutakaa siku zote tuwe hatumswali mtume, hatusomi Qur'ani, tungoje chansi ya kusoma mwalimu ni utulivu sisi Waislamu, huku kutafuta vipengele wa kulifanya jambo la bidaa. Kwa sababu ya kwamba wakati ni mfupi, tumezungumziwa masala ya kwamba tunatakiwa sisi, tumeelezwa katika Qur'ani ghadhu sauti, kuweka sauti chini mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi nataka kuuliza nyinyi wasomi wa maulidi, ikiwa sisi twasoma maulidi kwa sababu ya kufuata aya kama hii, Qur'ani imetufundisha adabu na mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti yetu mbele ya mtume, yeye nini katika kusoma maulidi, huwa mmeweka chini sauti yenu au mmeweka juu? Na maulidi huwa mazuri sauti ikiwa chini au ikiwa juu? Mtajibu wenyewe. Kitu kingine tumeambiwa watu wanaokupigia kelele, wanaokupigia kelele wewe mtume min warai alhujurati. Je, zinawasikana na kuifuata aya hii tusipotee adabu na mtume tukampigia kelele, ni kusoma maulidi au ni kutosoma? Mtajibu wenyewe nyinyi majaji na nyinyi mliohudhuria hapa. Tukitaka kufanya adabu na heshima ya kutompigia makelele mtume, kupiga ni kusoma maulidi ambayo kwamba yana makelele au hayana, au kutosoma maulidi ambayo yana makelele au hayana? Kuwa yana makelele au hayana itajua nini? Habari ya kwamba katika maulidi sisi tunataja watu wema, innahum fityatun amanu bi rabbihim, tumetolewa ayatul kursi. Nafikiri aya hii wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwako, na uzkuru fil kitabi Maryam wakati wa mtume ilikuwako, na masahaba alayhi msalatu wasalam ndio wema wa kuchambua la kufanya nipi, na ndio waliokuwa wakinyang'anyia mno thawabu za dini hii ya Kiislamu. Ikiwa waliziona aya hii wasisome maulidi, wasifanye hata jambo kama la maulidi, basi masahaba alayhi msalatu wasalam wamepita na wamekwenda, kuna na miji jambo mikubwa ya miji thawabu hawakuyafanya. Kwa hivyo wao si bora kama sisi. Sisi tunayafanya na tutayafanya na tuendelea kuyafanya majambo ya thawabu ambayo masahaba hawakuwahi kuyafanya. Kuna mtu sahaba mmoja ametajwa ya kwamba alikuwa hakusilimu, ametajwa ya kwamba huyu alisoma mashairi akarukiwa na Sayyidina Umar. Huyu ikiwa alisoma maulidi ndivyo tu mashairi, eh, alisoma mashairi Sayyidina Umar akamrukia. Huyu msahaba Hassan ibn Thabit, tunajulikana alikuwa kimsifu mno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa tizameni nyinyi majaji na tizameni nyinyi alhadhirina, je, mpaka pale
aliposoma yale mashairi Hassan yalikuwa yashapatikana maulidi au yalikuwa hayapatikana? Ikiwa yalikuwa ndio yamepatikana, basi tusemeni moja kwa moja maswahaba waliwahi kusoma maulidi. Ikiwa hayapatikana, basi mtajua la kusema nini mwenyewe. Kitu kingine naambiwa kwa sababu ya wakati, ni neno la man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amala amila biha. Mimi ningependa kumwambia ndugu yangu aliyokuwa akizungumza hapa, ndugu yangu, ndugu kweli kweli, na sisi tu ndugu, mjue yeye hapa Sebasa alisema mimi ni mwenzao katika Ansari, na ni kweli sisi tuko pamoja. Tulipotokea na vita vya kupigana na wanataka kuvunja sunna, sisi tuko pamoja na Sheikh Basan, ndugu yetu kweli, katika jambo la kuitetea sunna tanziani hapa na pale, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatukutanisha kabisa kabisa, tuwe pamoja kwa kila kitu. Man sanna sunnatan hasana, amedai Sheikh Basani ya kwamba sunnatan hasana, watu upande mwingine walifasiri manitabaa sunnatan hasana. Ni challenge hapa, mimi naitoa, hakuna mtu katika upande wetu waliotuchangulia wala ambao kwamba tuko hivi sasa wanaoifasiri hadithi hii kwa manisaba sunnatan hasana, sisi hatuifasiri hadithi hii hivyo. Na ikiwa uidimu, basi atakayekuja kuchangia upande mwingine atueleze kuna ushahidi kadhaa nini mwaifasiri hadithi hii kwa manisaba sunnatan hasana. Hii ni badudati, tufanye hivi. Sisi tusema man sanna sunnatan hasana, mwenye kuweka jambo zuri. Lakini kisha tusema hivi, ni nini maana ya zuri likisemwa na Mtume? Mtume akisema jambo zuri, huwa ndio nini? Ni jambo hilo. Bila shaka Mtume akisema jambo zuri, huwa ni lenye kuwafikana na sharia. Nini sharia kwa lugha ya Mtume? Bila shaka sharia kwa lugha ya Mtume ni ile aliyokuja nayo. Kwa hivyo akisema man sanna sunnatan hasana, huwa ashasema mwenye kuweka jambo mwenye kuwafikana na misingi ile ile yangu. Na kuwa jambo la maulidi la afikana na misingi ya sharia ya Kiislamu halipo hili, kwa sababu Mtume hakuliweka, maswahaba hawakulifanya, na hatukuliona wakati wa tabiina. Tuliliona jambo hili karni ya saba, na Mtume kataja karni tatu njema. Jambo hili halikupatikana kabisa katika karni tatu njema alizozisifu Mtume. Kwa hivyo Mtume madamu alisema karni hizi tatu ndizo njema, na karni hizi tatu hazikufanya mambo haya, itakuwa sisi tumesimama kwenye mambo mawili: sisi ni bora au wale ni bora. Tukisema sisi ni bora, basi itakuwa Mtume alisema urongo, wala iyadhu billahi min dhalik. Mtume hasemi urongo. Madamu alisema wale mbora, lazima wale wale mbora. Sasa na ikiwa wale mbora, kwa hivyo mambo ya wale ndio mazuri, tusimame pale waliposimama wale. Kwa hivyo kitu kingine, kufurahi kwa ajili ya kuzaliwa Mtume ni jambo zuri sana. Thawabu za kufurahi kwa ajili ya jambo hili, hata Abu Lahab alizipata. Abu Lahab ambaye kwamba alikuwa kafiri haamini, pia alipata thawabu za jambo hili. Ingawa aya hii inagongana vichwa, hadithi hii au kisa hichi inagongana vichwa na aya za Qur'ani zilizokata kwamba mtu akiwa kafiri hapati thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Tumezijilia zile amali waliozitenda wao, amali yoyote walioitenda kafiri, tukaifanya ni habaa mansura, ni vumbi lililotatawanywa. Lina maana hiyo, ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihi wa liqaihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hawapati chochote yawma alqiyama. Aya ya tatu, innal ladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a. Zote aya tatu hii zinagonga kwamba kafiri halipi, hapati malipo. Pamoja na kwamba kisa hiki kipo, lakini kipo jawabu moja. Kipo kisa na Abu Jahal, Abu Lahab asonda kidole kila siku ya Jumapili. Usitukubali fardhan, suppose kwamba ni kweli kipo hiki kisa na Abu Lahab kurasisishiwa adhabu siku ya kila Jumatatu,
swala ni moja, thawabu hizi kubwa alizozipata Abu Lahab kwa kumfurahikia mtume, walipata fungu gani maswahaba wa mtume na asalafu sale kutokana na thawabu hizi ambao kwamba wao hawakufanya maulidi yote, la sahaba wala salafu hawakufanya? Kwa nini hawa wasizipigania thawabu hizi? Ikiwa hawa hawakuzipigania thawabu hizi kwa kuwa hawakusoma maulidi, kwa hivyo itakuwa kuna watu wema fulani waliokosa kushirikiana hata na Abu Lahab kafiri kwenye jambo hili la kumfurahikia mtume, ikiwa namna ya kumfurahikia mtume ni sisi kuweka vikao vya maulidi. Ama maneno aliyosema Sheikh Bahsan ya kwamba maulidi si yote yenye maovu kweli, wao kina Sheikh Bahsan kule kwao Lamu fanya bidii sana mambo ya uchafu na mambo ya kutokea, ingawa kuna maulidi ya hapa na pale hutokea mengi ya kutangamana, manake katika maulidi ya Riyadh pale ya kisoma maulidi kutangamana mwana kuna kutangamana kukoinde huku siku za ngoma, na wao si wapigaji ngoma, wao wapiga ngoma watu wengine, pengine wao malambo katika mambo ya ngoma ya kutangamana, na mtangamano vibaya sana, lakini wao si masuudi. Sasa suala la Sheikh Bahsan ni kwamba ikiwa yako machafu, sasa yamekuwa maulidi machafu au yale machafu yanayokuja kwa ajili ya maulidi, hapa nafikiri Sheikh Bahsan na wengine wanakumbuka ya kwamba kuna kaida ya usuli fiki ya kwamba tukiwa tuna jambo ambalo kwamba tunataka kulifanya sisi, ambalo kwamba kila sharia ni jambo la kwamba linafaa tu tukisema yafaa, lakini jambo lile likawa halifanyiki mpaka kuwepo na maovu ndani, kwa hivyo usuli fiki yatufundisha kuliwata sisi jambo lile, kwa sababu kuna kaida ya usuli fiki inayosema darul mafasidi au la min jalbi al-mafasidi, kuondosha maovu ni bora kuliko kuleta mazuri. Kwanza tuondoshe maovu kisha tuweze kuyaleta mazuri. Masala ya kujenga misikiti, ningependa kumwambia Sheikh Bahsan kwamba sisi taarifa yetu ya bid'a ni jambo ambalo ibada linalofanywa kwa ajili ya kutaraji kupata thawabu na ambalo halikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari ya kuvaa kofia ya Komoro, kofia ya Zanzibar, kofia ya vita ya Kiamu, kwamba haya yote yataingizwa katika bid'a. Bid'a ni jambo la ibada tunalolifanya kwa kutaraji kupata thawabu. Kwa hivyo mambo haya uliyoyataja, kujenga madrasa, kujenga madrasa ni kujenga nyumba kwa ajili ya kusomesha. Ikiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukujengwa madrasa kusomesha, watu hawakusoma nyumbani, watu hawakusoma misikitini? Leo watu hawasomi misikitini? Habari ya kuzungumza katika vyombo vya kupaza sauti, Mtume alikuwa akitagua katika kuadhini mwenye sauti kali, alikuwa akilipenda hilo kupatikane sauti kali katika kuadhini. Kwa hivyo tukiadhini kwa sauti kali tulitimiza lile lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mambo yote mengine yaliyotajwa, habari ya kullu bid'atin dalala, hii ni bid'a ikiwa si malala, ingizwa bid'a huwa malala. Kwa hivyo kila bid'a ni dalala kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusimame hapa, maulidi ni bid'a au si bid'a? Ikiwa ni bid'a ni malala au yawe si bid'a? Na bid'a ni jambo la ibada lililozidiwa wakati wa baada ya Mtume na masahaba, kwa sababu Mtume tumeambiwa tumfuate mwendo wake. Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Alilofanya Mtume na masahaba hadithi bid'a, laisa bid'a lilofanywa na wasiokuwa hawa. Mwenyezi Mungu atusikie haya machache tuliyosema na atuongoze njia yake as-sirata al-mustaqim. Mchangaji wetu Al-Ustadh Ahmad Muhammad Musallam. Hii tunasema kwamba bado hatujakubaliana. Na pili, kwa Sheikh labda alikuwa ametaja kipengele cha kuzungumzia. Je, haya maulidi tunataka tufahamishwe, yanafaa au hayafai? Mimi nawaambia jawabu kwamba hayafai kutokana na yeye mwenyewe itikadi yake ambaye alichodhihirishia jana kwamba alisema wakati tunapozungumzia mada ya matari kwamba walikaa kule wanawachuoni akiwemo Ibn Baz. Maana yeye amemkubali Ibn Baz kwamba fatwa ya Ibn Baz ameikubali. Sasa Ibn Baz huyo aliyomkubali katika ile matari
ndio leo hii Ibn Baz anasema maulidi ni bid'a na maulidi haifai, na nyaraka zake ni hizi hapa, ikiwa zitatolewa ahlan wa sahlan. Sheikh Nizam, hizi ni karatasi za Ibn Baz yule yule aliyokubaliwa jana, na ndio huyo huyo anayosema leo kwamba akubaliwe au asikubaliwe, tunamwambia atalazimika kukubali, kwa sababu haiwezekani mnakubali upande mnakataa upande mwingine. Kama ulipokubali jana, wabithali yalzamu an takbalu leo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nilichokizungumzia mimi bado dakika nimeanza ni 20. Kwa hiyo labda tuziongeze kingine cha kuongezea, mpaka sisi tunakataa, si kwamba hatujafahamu hayo yanayozungumzwa, hivi vitabu vimeshasomwa, lakini labda kama utakuja katika tarehe kuangalia haya maulidi yenyewe yameanza wapi au nani mwanzilishi. Sawa, na ile hadithi iliyokuja imezungumzwa hapa na kusema kwamba wakiona Waislamu jambo zuri nzuri, tunasema kwamba hili jambo ya hadithi ina mukaddima mwanzo. Kwa hiyo huwezi ukachukua kipande ukaacha kipande, inabidi kwamba mwanzilishi wa hadithi aliyoisoma aianzie mwanzo wake atapata jawabu. Na haya maulidi hakuanza na sunni, ambayo sisi tunasema kwamba aliyosimama jana ni sisi sote ansar sunna, kama alivyosema. Sasa sisi ansar sunna tunasema kwamba maulidi haya walianza na Shia. Kitabu hichi cha Abdallah Saleh al-Farisi sikukiandika mimi, halafu kama mtataka labda tujue hawa mashia ni kitu gani, tutaleta mada hiyo tuzungumze nani. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mpaka hapo nimeacha nafasi kwa wachangiaji wengine. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kidogo naeleza hivi, nimekataza mwanzo hapa katika kabla nini watu kugusia kitu katika mambo ya jana. Kwa hivyo ustazi alimaliza hapo kwa ustaz Hamid, amegusia kitu cha jana, vitu vya jana, viatu ni vya jana hivyo. Tumefahamiana nzuri eh? Kusirudiwe kitu katika vitu vya jana. Ustaz nani? Ahmed Khatib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الخيار المنتجبين. أما بعد، ميمي بالنفسي ونملا نفهمو وسمنانا سمنانين كتوليس حضوريا زكيراني زمحالي mahsur au zikiwa ni semina international za ulimwengu, kweli hutokea arai tofauti za watu wakawahugungana, lakini sikudhania yaliotokea kama hapa ya kwamba yaweza kutokea kuwa ni mikao, na kila mkao au kila timu kwamba haikubali kushindwa na iko tayari kumtetea ule mtu wao. Na tukifika katika marhala ya taasubi kama hizi, ndipo wakati kama huo huwa hatufiki natija ambayo kwamba inatakikana katika semina au katika multaqa wowote la kielimu. Na tulielezwa hapa ya kwamba maudhui yoyote yazungumzwe kielimu, na nafikiri ndio ipatikane natija ya kwamba kila atakayekuondoka hapa awe amefaidika kwa mawazo yaliyotolewa na wanazuoni waliohudhuria, japokuwa ni rai mbalimbali, na ndio raha zileko rai mbalimbali. Sababu zitapokuwa kwa rai mbalimbali, ndio ubongo mwanadamu waongezeka kielimu. Vile vile nimependezwa sana na baadhi ya wale muhadhirin au wale changia waliokuja mahali kama hapa kwenye hili jukwaa, wakawa na uslubu nzuri,
wa kuwa khatib wale waliowatangulia wakiundugu wakiurafiki, ni jambo la vutialo katika mihadhara namna hii. Na nimesikitishwa ya kwamba walikuweko wengine zikawa uslubu wao ni mkali, pangine ni uchokozi, na ili kupunguza ile kima ya muhadhara au ya kuchangia, na pangine hata zile zikiwa ni huja au ni nini, huwa watu badala kuzifikiri zile huja na kuzitia kipani, huwa kwanza wanawaza ule uchokozi uliopatikana na lugha kali zilizopatikana. Bila shaka ni lazima katika jambo lolote ipatikane zitu zilili ambazo kwamba tunaziita katika istilahi za kielimu mantuk na mafhum, na ni sunna. Ikiwa ni ndani ya Qur'ani utaikuta, ni ndani ya hadithi za mtume, ni ndani ya lugha, ikiwa ni ya Kiarabu hata ya Kiswahili, iko hii nidhamu kama hii ya mantuk na mafhumu. Na kabla sisi ya kuweza kuitukua mafhumu ya mantuki yoyote ya mtu, huwa ni lazima ipatikane taarifu ya yule mtu. Sababu ikosekanapo taarifu ya yule mtu, ile mafhumu ya mantuki yake hupotea, ikawa haifahamikani. Na tukisha kuipata taarifu ya mtu asemapo maneno yake, mantuki yake, ndipo mafhumu tutakapoipata, na ndipo ile tasamuh, tolerance, itakapokupatikana. Hapa ilitoka nukta juu ya muhadhir fulani aliwataja watu fulani kwamba ni ansaru sunna, na kwamba yeye muhadhir ule ni katika ahli sunna, manake ni magrupu ni watu wawili masuni ambao kwamba pangine wakhtalifiana. Lakini ninapenda kufahamisha muhadhirin ya kwamba huyo muhadhir aliwaita wale ansaru sunna si ansaru sunna, ni mawahabi. Na hili jambo ni lazima liulikane, iko tofauti kubwa baina ya ansari sunna na mawahabi. Na huku kwetu ikiwa ni Unguja, ni Afrika Mashariki, tuyua tofauti kama hiyo, tunaishi nayo na tuwajua ansari sunna uslubu walikuwa nao, japokuwa walikuwa wana rai na ndugu zao masuni ikhtilafu fulani, lakini walikuwa wanao uslubi fulani wa kukhutubiana na ndugu zao masuni. Lakini huu uslubu uliopatikana majafwa wa kugongana wa mkorogano ni uslubu wa kiwahabi, si uslubu wa kiansari sunni. Ni jambo ni lazima lifahamikane kwamba ni uwahabi. Na sisi tunapokufahamu mtu kwamba yeye ni wahabi, ni kuifahamu ile misingi, zile fikra za kiwahabi, madhhabu ya kiwahabi, tangu kuanza kujengwa ile madhhabu na kuundwa kwa fikra za Mr. Humphrey. Mtu anatazama memoari yake, natazama ya T.W. Lawrence na wengineo, natazama Percy Cox na wote hawa ambao kwamba ni documents ziko. Ninyi wa Unguja, alhamdulillah, mnao jamaa wengi pangine wako London. Mtu yote natukoe jukumu la kumwandikia mtu yote aende tu kwenye British Library kule London, kwenye Colonial Reports, azitukue document kama hizi, apige photo state, aletele azisome mwenyewe, atajua uwahabi namna ulivyojengeka. Na hii ni chafuko inayopatikana kwetu, ikawa hata mtu kumpigia salamu mwenzile au na ugumu kupiga salamu.
na Uwahabi kina tangu dola ya kwanza mpaka dola ya pili ambayo kwamba yaendelea mpaka leo. Na wakati kama huo ndio itaondoka ile fikra ya Usuni na Ansari Sunna, tutajuana wakati ni nao bwana hapo unanitazama, na itakuja ile shiri iliyoko da'iyu fi kitabati laysa minhu au lasta minhu kadawa ali harbin fi ziyadi, tutarajua mawahabi si masunna. Sababu kitu cha kwanza kinachoungamanisha maislamu au madhahibu ya Kiislamu ni msingi wa tauhid, kumwahidisha Mwenyezi Mungu, ndio msingi wa kwanza wa Kiislamu. Lakini tunapoujia msingi wa tauhid wa Mwenyezi Mungu bali unao mawahabi, sio msingi walio nao masunni. Kwa hivyo watu hawa ni mbali mbali. Mawahabi ni itikadi ya kiwahabi, Mungu ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana macho mawili, apanda ashuka, shekli ya mwanadamu, zote ni itikadi za kiwahabi ambazo kwamba hizi si itikadi za kisunni. Vipi wataweza kuwa ni ndugu, wataweza kuwa ni pamoja na itetee sunna watu hawa, na wao tangu ile msingi wa itikadi hauko pamoja. Mbakiwa na dakika mbili, angalia mwenyewe saa yako. Mfano, haiwezekani kuwa ni pamoja. Na hii ndio tukaona ni makundi hata hapa Unguja, hata makwetu, hata pengine yakigongana, na mtaona ni upande gani unauchokoza upande mwingine, ni upande mgani unautia fujo upande mwingine. Mal ilmu nasbuka lil khilaf safahatan baina ar-rasul wa baina qawli faqih. Vile tuizungumza nukta iliyotajwa ya bid'a, namwambia bwana ilipozungumza bid'a, taarifu iliyotolewa ya bid'a si taarifu kamili, sababu taarifu ya bid'a ilikuwa yawekwa na ibada, na ile kwapo na ibada sote tujua ibada lazima ile ina taalluq na uluhiyya. La ilaha illa ana fa'budu. Isomeni Qur'ani, maana kitotaka ni Qur'ani tu hukumu. Ibada ina taalluq na rububiyya. Rabbi wa rabbukum fa'budu. Qur'ani yasema. Ina taalluq na sifat dhatiyya thabita. Khaliq kulli shay'in fa'budu. Sasa tusoma kwa Maulidi au tusoma kwa nini? Zitwapo kwamba hizi ni bid'a. Taalluq hizi ambapo kwamba ulamaa wa usuli wanavyoziweka zimo katika kueleza hiyo bid'a, sivyo. Ni kwamba bid'a kwa ile taarifu yao, ndio ile kosa la taarifu likikosekana, ndio hivyo. Na kwa hivyo hivyo itakuwa fikra ya wahdatul wujudi iliyosema haimo, ni vile vile kutofahamikana. Bana, wakati wangu umekwisha na makala yangu sikuyamaliza. Wassalamu alaykum. Tumekusanyika tuko katika hali ya itminani na salama, na wakati ule ule vitu vyote vya dola vinatuona tuko hapa, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambaye yuko. Kwa hivyo tusije tufanyia nzuri, tusije tuka, kwa sababu kitu kilichoko, tusije tukaenda katika utaratibu ambao sasa utaanza kufanya nini, kuvukwa, haitokuwa ni vizuri. Naheshimu individual mmoja mmoja katika nyote. As tumefahamu mimi naheshimu mmoja mmoja katika wote. Hata wewe Ustadhi Ahmad ninakuheshimu sana mimi. Na uko ndani mno wa moyo wangu. Na kisha baada yake pana niacha. Na kisha baada yake nimeshaeleza tokea mwanzo. Hapa hakuna Ukenya wala hakuna Tanzania. Nimeeleza hilo. Na kwamba wale wa Kenya ni wa Tanzania, lakini Ukenya upo kwa mujibu wa kiserikali, kwa sababu huyu ni raia wa huko na huyu ni raia wa huko. Sitaki mimi. Nataka wahadhiri wote. Jamani, tuweni katika la ilaha ila Allah. Tusina ghadhabu na chuki katika jambo. Tuendeni. Bismillah. نحمده ونستعينه
Jina langu ni Juma Omar Pole, ni mwalimu wa Al-Haramain. Mchango wangu katika mada hii ni kwanza kufuatia tamko la Ansaru Sunna ambalo labda watu wanalifahamu na kulitafsiri vibaya, jambo ambalo linapelekea kujengwa fikra kwamba kuna kundi linaloitwa Ansaru Sunna ambao ni mbali na Waislamu wa Sunni. Tamko hilo sigeni katika Qur'ani, likiwa ni maana ya watetezi wa kila aliyekuja nalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bali kuhuisha yale yaliyoachwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupita karne nyingi sana. Sasa Waislamu kama Wasuni, haikutegemewa siku yoyote kwamba wawe kinyume na hawa watu ambao wao wanawahifadhia kumbukumbu za mwenendo wa Mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hakika hakuna Muislamu yote anaweza kusema kwamba kuna mengi ya Uislamu mambo ya Mtume amesahau, Waislamu wamesahau bali kuyaacha. Na lakini kwa nini lipatikane kundi hili la Ansaru Sunna katika jamii ya Waislamu? Kupatikana kundi hili kumetokana na baadhi ya vikundi ambavyo vilijitolea na kujitangaza kuona kwamba wao wataenda na Qur'ani wakafara, kwamba hawahitaji hadithi za Mtume. Lililothubutu katika Qur'ani ndilo hilo ambalo mwenendo wa Mtume na nyendo zake zote ikawa wamezipilia mbali. Pakawa hapana budi kupatikana vijana ambao watajitolea muhanga kuweza kutetea na kuhuisha kila jambo ambalo alikuja nalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wana wasuni walikuwa na haki, wasuni wote wana haki sana kuwasaidia Ansaru Sunna badala ya kuweka fikra kana kwamba ni jamii nje ya mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini fikra hizi kwanza litaka ileweke kwamba ni sawa sawa na mtu mkulima aliyo katika msitu mzito sana na mazao yake yanashambuliwa na wanyama wakali, akatoka mtu kujitolea kumhifadhia mazao yake yale, mtu huyu afaa yeye amsaidie kwa kila hali. Leo Uislamu hasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeingia katika mapambano makubwa na watu ambao hawampendi Mtume, hawapendi neno za Mtume, hawapendi ibada kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile vijana Ansaru Sunna ni wao wamekuja kuhuisha mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuukumbusha fikra ambao walioleta jina hili Mawahadi ni fikra ambazo zinatoka si kwa wana wa Sunni, ni fikra ambazo za Shia ambazo ndio zilizojenga na wana haya ambayo tunakuka kama tofauti katika jamii ya wana Ahli Sunna wote ambao tuna jamii moja. Haya ndio hasa lengo ambalo tutakuta kwamba baadhi ya Waislamu baada kujengeka fikra zao kwa mawazo kama hayo wanaangalia kwa Ansaru Sunna kama ni